Ahlan wa sahlan wa marahaba, hujambo na karibu kwa taarifa za sasa, ukiwa nami mtangazaji wako Mamlaka Red, na haya ndio yaliyomo. Janga hatari la korona la bisha hodi. Serikali yabana shilingi bilioni 13 zilizotengewa shule za umma na hazina ya bima ya afya. Chakike kinavyolea na kukuza vipaji vya wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Karibu. Imebainika kuwa janga la korona zimezidi kupiga hodi, wakati ambapo vipimo vinaonyesha idadi kubwa wa Kenya wameugua janga hili, wengine wakionyesha dalili hatari zinazowapelekea kuwekwa kwenye mitambo ya oksijeni ili waweze kupumua. Hali hii imepelekea watu wengi, hasa wanafunzi, kuwa na wasiwasi iwapo janga hili litarejea tena na hali kurejea kama ya wakati ule. Kwingineko ni kuwa serikali imebana shilingi bilioni 13 zilizotengewa shule za umma na hazina ya bima ya afya. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, aliwaahidi kutumia shule shilingi bilioni 28. Wiki moja baadaye, serikali ilituma shilingi bilioni 24 na kuzua maswali ni wapi serikali imebana shilingi bilioni 4. Shule zimeshindwa kusitisha shughuli kwani hazijatumiwa hela tangu kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa pili. Vilevile, serikali imekosa kutumia shilingi bilioni 20, badala yake ikatumia shilingi bilioni 11.1.